Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Tupo katika maeneo ya Kawe Ukwamani, katika viwanja vya Almadrasa Tanzil. Wana jambo lao leo ndio linaanza, ambao wamekutanisha madrasa mbili, ndugu zao kutoka visiwani Zanzibar. Wanaitwa ndugu zao kutoka visiwani Zanzibar, ambao ni Almadrasa Zainu, lakini pia wamekutana na watoto wa mjini, watoto wa mwalimu Chidi Taaluma, wanaitwa Sawia, mabingwa kutoka katika kisiwa kimoja kinacho Tandale. Leo tuko na mwalimu hapa, yeye tutamuuliza mawili matatu kutokana na hili. Mwalimu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya salamu, tumesikia shughuli ya Tanzil wameandaa, lakini haya leo ni makaribishano, ambayo Sawia madrasa wanakaa na ndugu zao hawa Zainu kutoka Zanzibar. Baada ya kusikia kwamba nyinyi mnakaa nao Zainu kutoka Zanzibar, maandalizi yalikuwaje? Kwanza tuseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunasema alhamdulillah, tumekuja shughulini salama salimini. Baada ya kusikia sisi tunakutana na Zainu, sisi tulikuwa tunajiandaa kukutana na Zainu, kwa sababu Zainu wametutaka sisi, wamesema wanataka kukaa na sisi, na sisi tumejipanga inshallah kukutana na Zainu, na leo hii tumefika. Mwalimu, kuna changamoto moja ambayo naiona sana imeenea sasa hivi. Mara nyingi mashughuli haya ya darasa mbili maarufu wanaita majamvi, mara nyingi sana yanachelewa kuanza, yaani shughuli ya kwanza mapema inaanza saa 6 9 7. Sababu hasa ni nini? Unajua zama za sasa hivi sio kama zama za zamani. Zama za sasa hivi vijana wengi sana wanakuwa wanafanya shughuli zao, wengine wanakuwa kwenye mabodaboda, wengine wanafanya shughuli zao mabiashara huko, wengine kwa Wahindi huko. Hilo ndio linafanya sasa hivi tuchelewe kuja shughulini, kwa sababu wengi wanafanya shughuli zao za kimaisha, wanachelewa kutoka makazini wengine. Tumeiona Sawia hapa imefanya vizuri, ujumbe wa swali leo swali, lakini muda mrefu Sawia hatujaiona na imekuwa kimya. Sababu hasa kubwa ni nini? Hakuna asiyefahamu kama sisi Sawia tulifiwa na mwalimu wetu. Kwa hiyo baada ya kufiwa na mwalimu wetu hatukuweza kukaa sawa kama mwaka mmoja hivi, tulikuwa tuna majonzi makubwa sana. Kwa hiyo hicho ndio kimetufanya sisi tusionekane kwa muda huu, lakini sasa hivi tumejipanga inshallah, tunaonekana katika mashughuli. Mwalimu, wewe ni mkongwe katika tasnia ya dufu. Sasa hivi katika mitandao ya kijamii tunaona ushindani wa kushindanishwa mwalimu fulani na mwalimu fulani, yani mtu mmoja ambaye katika vitu vikubwa katika tasnia ya dufu anashindanishwa labda na mtu ambaye ndo anakuja ama ndo anaanza kuonekanika. Ili jambo unalionaje katika mambo ya mitandao, inakuwa ni sawa au ni wewe kwa mtazamo wako unaonaje katika swala la kushindana? Mimi nafsi yangu, kwa sababu mimi mkongwe, mimi nimeanza mambo haya muda mrefu sana, miaka mingi sana. Wengi wa sasa hivi wanaanza na wao, siwezi kushindana na mtu. Mimi nikishakuwa katika jamii kama hivi, kazi yangu itaonekana. Wewe kwa hiyo, kwa mkongwe, kushindana na mtu huwezi? Mimi kushindana na mtu kwa kujibizana siwezi, isipokuwa tukikaa katika hivi katika jamii, kazi yangu itaonekana inshallah. Mwalimu, sasa hivi dufu linaenda tofauti sana, wewe kama mkongwe unawashauri nini wapenzi na wadau wa dufu kwa kipindi hichi? Kwanza dufu imekuwa tofauti sasa hivi, kwa sababu utofauti upo vipi? Zamani wanaokwenda shughulini wanakuwa wale watu ambao wameingia darasani kusoma, awendi shughulini mpaka uchaguliwe. Lakini sasa hivi imebadilika, wale wasiosoma ndio wanakwenda shughulini, wanaosoma awendi shughulini. Kwa hiyo lazima maadili hapa yabadilike. Kwa hiyo ninachosema mimi tu kwa walimu wenzangu, tushirikiane katika kuliweka hili jambo sawa, ili tuweze kurudi kama zamani. Bana, huyo ndo mwalimu Chidi Taaluma anasema sasa hivi wanaokwenda shughulini watu ambao hawajasoma, wale waliosoma wanaachwa, na ndio maana maadili katika mazingira ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamebadilika. Basi tuungane katika vipindi vijavyo katika kuifuatilia Faraja Yangu TV.